Inshallah. Shukran sana Sheikh Shabani kwa utangulizi huo mtamu. Barakallahu fik. Na nadhani tayari ushatupa mwangaza wa vipi kipindi chetu leo kinakwenda. Labda Sheikh Shabani, kwa kuanzia na kipindi, labda utuanzie na huyu haji mtarajiwa. Nadhani na sasa hivi mahujaji wengi wanajitayarisha tayari na maana kila process zote maana washamaliza. Sasa huyu haji mtarajiwa vipi atajitayarisha au vipi matayarisho yake tokea yuko nyumbani kabla kwenda hija? طيب بسم الله الرحمن الرحيم. نعم. مقتضى فلسفة الحج، مقتضى وفلسفة يهية ni kwamba على الحاج أن يكون حاجا قبل الحج. نعم. من kama inaingiliana haya. Naam, kuna haja na haji. Aiwa, haju, alhaju ni hujaji mwenyewe. Naam. Akiwa mwanamke atakuwa ni alhajjatu. Naam. Alhaju au alhiju ndio hija yenyewe. Naam. Au alhajjatu pia inakuja kwa maana ya hija yenyewe. Naam. Kwa sema Allah subhanahu wa ta'ala, walillahi ala nasi hijjul baiti. Naam. Katika qira nyingine walillahi ala nasi hajjul baiti. Sasa tunapozungumzia kwamba huyu hujaji mwenyewe, naam, falsafa kuu ya mtazamo wa kisheria, sheria ya Kiislamu, kwamba huyu anayekwenda kuhiji anatakiwa awe kama hujaji tayari. Ndiyo. Kabla ya kuanza hiyo hija yenyewe. Ndiyo. Kwa maana maandalizi yake na ule muonekano wake ulivyo ndani na nje. Naam. Kwamba awe katika hali ya kwamba ya kana kwamba yeye tayari ni hujaji. Ndiyo. Kwa sababu angalia maelekezo Allah subhanahu wa ta'ala aliposema kuambia mahujaji na wanaotarajia kwenda hija, akasema Allah subhanahu wa ta'ala, alhajju ashhurun ma'lumat faman faradha fihinna alhajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj. Naam. wama taf'alu min khairin ya'lamuhu Allah. Naam. watazawwadu fa inna khayra zadi taqwa wattaquni ya ulil albab. Falsafa iko hapa. Ulil albab, wenye akili. Naam. Akasema Allah subhanahu wa ta'ala kwamba hija ni miezi maalum inayojulikana, kwa maana maandalizi ya hija yanapatikana katika miezi maalumu ambayo ni miezi mitatu inayofuatana, ikiwemo mwezi huu wa Dhulhijja. Ndio. Kwa hivyo Shawwal, Dhulqaada, Dhulhijja, hii ni miezi mitatu inaitwa miezi ya hija. Naam. Si kwa maana watu wanahiji katika miezi hii. Ndiyo. Kwa maana hiji katika Shawwal au katika Dhulqaada, hapana. Naam. Imeitwa kwamba ni miezi ya hija kwa falsafa hii. Muktadha wake ni kwamba hujaji katika miezi hii awe ni sawa na yule ambaye yuko tayari Maka anahiji. Naam. Akaambiwa kwamba faman faradha fihinna alhajja, hakusema faman faradha fi yaumil hajji alhajja, hapana. Kwamba atakaye jiwekea ulazima, kwa maana ameshaweka ima nadhiri au nia, kusudio la kuhiji. Ndiyo. Katika miezi hii mitatu kwamba hiyo azma ya kuhiji tayari ipo. Ndiyo. Basi anawekewa tayari condition, masharti matatu haya lazima ayazingatie. Naam. Japokuwa hajafika Maka, yuko bado katika nchi yake. Naam. Akaambiwa cha kwanza, fala rafatha, asifanye uchafu wowote. Tokea yuko nyumbani. Tokea yuko nyumbani. Naam. Ameshadhamiria kuhiji tu, basi mambo hayo marufuku tena. Sasa hapa niweke tambihi moja muhimu. Naam. Mara nyingi mtazamo au mitazamo ya kifikra huwa inageuza ibara iliyotamkwa kwa kuzingatia ibara inayofahamika katika akili ya mtu. Ndiyo. Mfano, tunapoambiwa kwamba anayedhamiria kuhiji basi asifanye uchafu wowote, atatokezea mwingine atakwambia kwamba mimi sijadhamiria kuhiji bwana, kwa hivyo uchafu naufanya tu. Naam. Kwamba hii haimaanishi kwamba makatazo haya ni kwa mahujaji peke yao. Naam. Bali hata mtu mwingine ambaye ni Muislamu au si Muislamu, mtu yoyote, binadamu yoyote, hatakiwi kufanya maasi. Kweli. Ila iwe kwa bahati mbaya, kwa kukosea, kwa kusahau, kwa kughafilika, hiyo ni hali nyingine mbali. Naam. Lakini kwa makusudi kwamba kwa kuwa mimi sijahiji na sitarajii kuhiji mwaka huu, ngoja nifanye kwanza haya mpaka nifikie wakati ule. Katika miezi hii mitatu nikidhamiria kuhiji ndipo taacha maasi fulani. Ndiyo. Hilo ni katika moja ya makosa ambayo hufanyika. Ndiyo. Kwa hivyo wakaambiwa hawa hasa, maana wamepewa khitabu maalum. Naam. Ni maelekezo maalum kwamba hawa wanaotarajia kwenda kuhiji hawa
basi katika miezi hii mitatu ndio wajiangalie sana kwamba haya matatu wasiyafanye. ndio Fala rafatha, na rafath ina maana zaidi ya moja. naam Kuna arrafathu bimaana alfuhshu fil qawli. Arrafath ina maana ya maneno machafu, kauli mbaya, ndio ikiwa matusi, dharau, kashfa na mfano hayo. naam Hiyo ni rafath. naam Pia kuna arrafathu kwa maana kufanya tendo la ndoa, jimai, ndio pia inaitwa rafath. Na anayekuwa na hiji pia kwamba akishahirimia naam anakatazwa kufanya jimai na mkewe, lakini huku nyumbani hakatazwi. hakatazwa akiwa nyumbani kwa sababu bado hajasafiri kwenda hajaingia katika ihramu kuhirimia kwa ajili ya hija yenyewe. naam Lakini kwamba rafathi hapa inakuja katika maana pia ya uchafu wa zina, asiwe mzinifu. naam Na kila aina ya uovu inaitwa pia ni rafath, kama vile neno fahsha. naam Ash-shaytanu ya'idukumul faqra wa ya'murukum bil fahsha. naam Fahsha katika aya hiyo imekuja kwa maana ya ubakhili. naam Kisha kuna fahsha na fahisha kwa maana ya zina naam na liwati na mfano wa hayo. ndio Tukasema Allah subhanahu wa ta'ala, wala taqrabu zina innahu kana fahishatan. Fahisha, msikurubie zina, hakika zina imekuwa ni uchafu mbaya naam uliopita mipaka. ndio Kwa hivyo fala rafatha, hujaji anayetarajiwa kuhiji manake naam hatakiwi kufanya uchafu wa aina yoyote, ndio qawlan kana au fi'lan, naam ikiwa ni maneno, matamshi au ni kitendo. Sasa haya anaambiwa kwamba katika miezi hii mitatu ndio ndo maandalizi yenyewe yako hapo. naam Kama hakuweza kudhibiti ulimi wake akiwa nyumbani, naam akiwa katika mji wake katika miezi hii mitukufu, basi huyo anaweza kafika katika hija akauachia ulimi kwa matusi na kashfa na mengineo katika makosa mbalimbali katika afati lisan, makosa ya ulimi, kwa kuwa hakuweza kudhibiti ulimi wake tokea akiwa nyumbani. naam ashajizoesha Kishajizoesha kuzungumza muda mrefu. ndio Lakini juu ya hayo, fala rafatha wala fusuqa, naam katiliwa mkazo neno fusuq. Yuqalu fasaqa alhabbu an qishratihi. Hii mambo ya lugha, utaalamu wa lugha imajua zaidi. Ukienda katika lisanul arab, Imam Ibn Manzur katika lisanul arab na wengineo katika zile kamusi au dictionary za lugha ya Kiarabu wanazungumzia neno fusuq kwamba asili neno fusuq ni kutoka nje ya utiifu. Kwa maana njia ya utiifu ni hii ya kufanya ni haya, akayakiuka mtu akafanya kinyume na yale ambayo ametakiwa kuyafanya, huyo anaitwa ni mtu fasik. Tukasema Allah subhanahu wa ta'ala, wa karaha ilaykumul kufra wal fusuqa wal isyan. Yote makosa haya yote ni maasi, yamepewa majina tofauti kwa sababu viwango vyake vinatofautiana. Al kufur, al fusuq, al isyan, yote ni makosa, ni madhambi makubwa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu amechukia, kwa maana amekataza kwenu nyinyi wanadamu al kufra, kukufuru, kukanusha, kupinga yaliyokuwa natakiwa kuyaamini, wal fusuqa, na kutoka nje ya utiifu, kwa maana kuasi kwa aina yoyote. Kisha katia mkazo kusema kwamba wala isyan, na kuasi. Japokuwa pia kufanya ufuska ni kuasi, nikatajwa sifa maalum ya kuasi. Hii nataka mada nyingine pia kuja kuangalia nini maana ya al-fisq, nini maana ya maasiya, nini maana ya dhambi, nini maana ya khata, nini maana ya khatia, yote katika lakini nini tofauti sasa, yote tofauti. Bala man kasaba sayi'atan wa ahatat bihi khati'atuhu, kuna sayi'a na kuna khatia. Tofauti. Inna kunna khati'in, na kuna ile kwamba ile mukhti'in na al-khati'u wal mukhti'u ina maana tofauti. Kwa hivyo haya yote ni katika aina ya makosa ambayo pia binadamu anaweza kuyafanya. Huyaje naambiwa kwamba hata fusuq asitoke nje ya utifu. Kwa maana hiyo ajizoeshe kufuata taratibu kama zilivyo. Na hayo ukiangalia falsafa yake sasa, na kufupi kidogo upate kurudi kwako. Ya mada ni pana sana. Kweli. Mada pana sana. Sasa katika huu muktadha wa falsafa ya hija, anaambiwa kwamba asitoke nje ya utiifu. Ndio. Kwa anafundishwa nidhamu. Kwa maana ukienda katika elimu za kawaida hizi, mfano tu katika mfano elimu ya masuala ya kijeshi, ndio kwamba majeshi wanakuwa wana amri zao. Ukiambiwa kaa chini, useme kwamba kwa nini nikae chini? Mbona pachafu hapa? Hakuna kuuliza kitu, ni kutii amri. Unatii bila shuruti. Hasada hii mfano wake, napiga mfano nipate kufahamisha watu zaidi kwamba katika hija tunaambiwa kwamba anayedhamiria kwenda hija basi asiwe na fusuq, kwamba kila aina ya fuska,
kwamba hapa ni kutoka nje ya utiifu. Ndio. Ikiwa ni kosa dogo, ni kosa la kati, kosa kubwa, itavyokuwa kwa hisia zake, basi lazima achunge utaratibu ule ule, wala fusuq. Lakini la mwisho ambalo ndio gumu zaidi, kwamba wala jidala, wala hakuna mijadala katika hija. Kivipi sasa? Haya, mara nyingi binadamu tunapenda sana kujadiliana. Na mtihani mkubwa sasa kwamba mara nyingi wanaojadiliana ni wale ambao hawana elimu ya wanachokijadili. Kila mmoja hujiona kwamba yeye anajua kuliko mwenzake, hali ya kuwa wote hawajui. Kumbe siku wote hawajui. Sasa aljidalu bila ilmin, mijadala bila kuwa na elimu, siku zote huwa ni mivutano na magomvi baina ya watu. Na mambo ya dharau na mambo ya taasubi yataingia pale, kwa sababu kila mmoja hujiona kwamba yeye yuko katika haki kuliko mwingine. Sasa tukaambiwa kwamba wala jidala, wala hakuna majadiliano. Hiyo bwana ni sunna, hiyo ni bid'a. Yule bwana yuko katika haki, huyu katika dhalal, huyu kapotea, huyu kaongoka, huyu motoni, huyu mtu wa bid'a. Hakuna mambo hayo. Wala jidala, hakuna mlango wa mjadala, hakuna. Kila mmoja afuate ibada iliyompeleka pahala pale. Na hii falsafa yake inatufundisha umuhimu mkubwa kudhibiti ulimi. Kama tunasema maulama katika hikma zao kwamba ihfadh lisanaka ayuha al-insanu la yaldaghannaka innahu thu'banu fakam fil maqabir min qatil lisanihi kana tahabu liqa'ahu al-aqranu, kwamba ulinde, uhifadhi ulimi wako ewe mwanadamu. Usije ukakugonga huo ulimi huo, sababu ulimi ni nyoka. Maki ulimi ni kama mfano wa nyoka. Kwa mfano kuna shimo hapa, hujui kuna nini ndani yake, wasema hebu nitie kidole kidogo niangalie kuna nini hapa katika shimo hili. Ukishatia kidole manaki itachokupata kule utaja kulaumu mwenyewe. Sasa tunaomba hili ni shimo, hili ni pango hili. Hujui kilichomo ndani yake, basi usitie kidole. Usitafute kitu mule ndani, kwa sababu kuna huenda kuingia pahala ambapo patakuwa pana madhara zaidi. Sasa haya yote tunasema kwa sababu mara nyingi sana panatokezea mahujaji kama si hayo, utakuta kwenye hili la mwisho wanaingia wengi sana. Ushindani baina mashekhe na mashekhe wengine, baina ya wafuasi na wafuasi wengine, kwa mashekhe wenu hajui kitu, si tunajua zaidi kuliko nyinyi, si tuko hivi, nyinyi mnakosea kule. Haya yote hata hiyo kufanywa. Na mwisho kabisa katika nukta hii, kwa tahadhari kubwa sana. Tutahadhari sana na Firaun. Firaun wa zama hizi. Yupi sasa? Firaun na afriti mkubwa ni hapa. Ni neema kubwa sana mitandao, simu hizi. Jambo zuri sana. Anaweza mtu akashindwa kufanya mijadala na watu katika njia za mazungumzo ya kawaida, physical, okay, pamoja. Anakiingia hapa sasa na magrupu yake 5, 10, yuko hija kule, anafanya mjadala katika magrupu pale. Anaingia TikTok, anaingia Facebook, ataingia Instagram, ataingia kila pahala. Yani wapo tu kama wao kule. Wamo na zaidi hao. Na wako zaidi hao. Kwamba muda wake wa kuchati akiwa Maka ni kuliko muda wake kusoma Qur'an. Wamo. Kila muda, na wifi zimo katika hoteli, basi muda wote yupo hivi TikTok anacheka na hivi anazungumza. Sawa, ukatazi kucheka, lakini umekwenda kufanya nini hapa? Lengo kuu ni ibada ya hija. Na humo kuna rafath, kuna fusuq, kuna isyan, kuna jidali, yote ya Mungu. Kwa pamoja. Utakimbia vipi? Kwa hivyo haya ni kujitahidi sana kuyakimbia haya. Na kama mtu akuzoea kupunguza kuyatumia haya, akiwa huku atapata shida sana kiwa kule. Ataikuta anaingia katika makosa hali ya kuwa ajitahadharisha tokea mapema. Kwa sababu ataingia makosa pengine kwa kutazama kwa macho, atatuma kitu fulani, ata comment kitu katika maeneo ile kwa haifai kusema chochote. Kwa hivyo haya pia ni muhimu sana kuyazingatia. Matumizi yetu ya simu yawe kwa kadri ya dharura au haja. Kwamba hapana haja, basi tuache, tutumie fursa yetu kubwa kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana tukaambiwa kwamba anakwenda hija lazima apate maandalizi makubwa, na maandalizi ya kinafsi, ya kiroho. Nafsi kama haijakaa sawa, basi mwili wote unaweza kwenda katika njia ambayo si sahihi, kwa sababu nafsi ndio ambayo inaweza kuongoza mwili. Wallahu ta'ala a'lam.